Majina yangu ni Rose Kirbo Michael. Mimi mkaaji wa huko Embassy. Hapa nimeolewa hapa Kibuthuri. Huyu Kennedy amenya amekufa ni bwana yangu. Hiyo siku ilikuwa ya Monday jioni. Alitoka saa 3 hivi akaniambia anaenda Matanga. Kuna Matanga ilikuwa hapa akaniambia iko huko. Akaenda. Akienda akaniambia nisifunge chapi ya juu. Nifunge nisifunge ya chini. Nifunge ya juu. Kwa maana sasa nikafunga ya juu nikamngoja akuje usiku. Hakurudi hiyo usiku. Nikangoja mpaka asubuhi. Sikumuona. Asubuhi nikaamka kuna kazi nafanyanga huko. Nikaona acha niende ni report, nirudi niende kumtafuta. Sasa jana nikakuja jioni hivi saa 10. Nikaenda kutembea huko mahali anatembeanga kukunywa hiyo pombe. Katembea huko sikumpata na ulizia simuoni. Kaenda mpaka huko Chiefs Camp Police Station, kaenda kumtafuta huko. Tukatafuta kwa file, yuko kwa register. Kaniambia nikamuuliza acha ebu tuangalie huko kwa room kama mlisahau. Kuangalia hayuko. Nikatoka huko kitu kama saa 1 hivi. Kakuja tukarara tu. Tukimungoja anatokea wapi? Kafika leo asubuhi. Kafikiria anaweza fika usiku akuje. Asubuhi hakukuja. Tena nikaraukia huko kwa kibarua, kuna kibarua nafanya. Niende ni report nirudi. Kana nikaambia mwenyewe, enyewe bwana yangu hakukuja usiku. Akaniambia basi toka enda vile uko hivyo rudi enda kumtafuta. Nikakuja. Sasa wananiambianga utafutangi huko kwa mahindi uone kama ako huko. Sasa leo nimekuja kuna ndugu yake nilituma huko aende kunione huko Gesonso. Kuona kama ako huko police station. Akafika huko hakumpata, akarudi akaenda mpaka town. Kani akanipigia simu akaniambia nimefika huko sijamuona bado hapa bado sijampata lakini wameniambia nikuje na picha yake. Kimbia rako nipe, nikakimbia nikachukua hiyo picha. Kuchukua hii picha kutoka kwa nyumba nikasema sijuzi niliambiwa niangalie kwanza huko kwa mahindi huko ngambo kuna shamba huko chini. Nimekimbia kutoka hapa sijafika huko ngambo. Sijafuka hata hiyo mtu kufika hapo nianza kuruka nikamwona ako ndani ya maji. Kuna usuni sana nimepoteza mume wangu. Sikutarajia haya. Sikutarajia mambo kama haya. Jeri tangu rukudoskerbu. Seto nemba simate. Kennedy numuga kone. Analitu kuri amoisonde Jumatatu marakoba. Agai kemarin kau akan teh ibu. Ada pot kongko yang dana matang kamu ino ka. Saat itu, agak sok akan teh itu sih kecapi ya inse, sih kejegur jo kan gak sih kejegur. Kagak nyobot tuh kau bagi ma, kau kau agak cete kara, agak sok kerok kerok. Rimu kemami apa anak aku buka kucing sku, tuh kau buka. Kamboli, mami aku ku, dadi aku kucing, kau teh ya tapi si jamuan. Kau teh ya ya tak kucing, najwa dirara kau matang gak atarudi. Ngabate sasa mimi wacha niende kazi alafu nitarudi after mshakuja ngati ngaende kazi kaikisaina ngake sini ngake rumusi ana naromba tomana kaboli naki baba yenu amekuja akante ibado weka sasa kama boli tena dadia amekuja akaniambia bado
kakero mung mamu mwabo. Pamatai no to leiga kane titachi te botuko na sogete agini akagenda tachi te kuiran. Akante kuru botuko ngamatai biye. Ngamatai ya angko chande tiangiche ntu enda kumuri. Ano na bana chite sa akumiga ngaenda ngatara mata awo sechi changa wasende ba konia maru. Kecuk boro boli bagante ya kane tintu ramar. Gaena baka kuchum ngatumo mumuro ya ona mana ne agaena mui naari ya sate beta kuchia matanga. Arose na manyoro akagenda agatebi gutachi to gamnyo kama ka chiefs kambi mate saa 12 na nusu gaenda police mate agatebi ga safe ID bali twari ri eteri ndio agatebi munya are tunya komorra no na saba sibu ma agatebi bali gere linga bantu basi babe kira karumu akambo no moro cha gamate ya kai ngatire re sama cha kurmata Gaca ngate ya warna ajir kuri kita atau minum mate, tai yo ngate yo mongi na, tai yo ombori. Ate ya mambi, baban te abete basi kai bagan te ibas mambi, obo kiri ko citau. Ona na bo ka, lero, na minyoka rukuri kasi, na ada na lipoti, na ira na goce. Ona mongi na te injubu ango, oi moki wako bu na to mau muru mu aba okuru kumbu ya ge sonsu. Ada mau ndorera ko senuari. Oruo mapema, onyo ate ya ominyoka baka taun. Wano mongi na nga kero simion tebi no kwa unjubu ango mbuyo ikire baka taoni o tebi gwa ire bicha yae unjubu ango re te bicha na ora manye sere na cha no ye bicha ke no ye bicha umo ga ko yorugura umo mura na ara okuru ku ma baba kar kurugura ga onte ina ki kwa ume ai tembe ume tembe uko ndani hata kwa mind maybe ya alirewa sana akaanguka ndani na kama te yaya sijaenda Wane kerenge kiangi zera naki tiango na mnyoka ibitu umma mbira ngumbu abito ndore kosenu aka gueta aka guherege tugi aga sinyu koimoka ngo mnyoka na arenge bono kuru achi sibitiga yani ntara achi gotambu kyo kogoro kogo chiari na manyora karo mutare ano ga kien kumeti na macha ari arenge kumuitara masini ini ama kuri na bari raisi on kirete Kwanera ngomo bero enga kiorenge, kero kama naro rochi. Akere namara nara amatwa renge ga bosiwiga, njiti kumurikiri, enamo mure ga kona agunsi, njiti kumurikiri bi. Nda kena renge ne chiang. Nabe gete chiang a chia chonsi. Namara acho acho gete na bara ambo gete buye ga, te ringe tiani, nara acho gete biya. Nabo kwanera sara kwanu, gete kuna murugiyo e. Ano rocha abana mambi ewa bo kogo chi skuru wa maite ba ko irana konya abari ta to ma. Ano na kin ko bare se ba go cha. Kin ko bate iba gendo. Te me ti kin ko bare se ga ki. Kai bono ta ru si mo ga ka rin de ga ki. Ga ko ne tu wa ni ne ra na ga ko nyo maru pi ya tu re. Ga to konya ko ma na pi ya tu re. Ani aning naring ko sabe serikali gaki anya na macha muirete serikali na bego tote na macha anya na bantu ba muitete senjo na bwate ka pesa ka yaring kunywera aitu ka kunyora ke nyumba nyo anya na bantu ba muitete serikali na bego te ekoro uchunguzi gaki manya umane e gaki na sabe serikali manya ngike muitete senjo tarwarete no nyi kubata bwate ende to manya ngike bekia muriete eba Tanya kubora mabwa macha ayume nkugware agubutambe atira gochare merera nguri kwani mburi yagutwera maonte ah tumaiti mata mutaro yemeto gona bangoita na aragum musuka akagu atindete mon akarangeri kamurangeri akandangeri kurwa tukatirimbuka na abantu tukanduka magurura gutirega kama change cianga nandaka aguboira mata abo macha ayumna ara masini ni aguboira senge chakonyo anywete bano nyora obehira macho kachianga